Tunawaleteni itifaki wa siku kuu ya yoga ulioanzishwa mwaka wa 2014 na waziri mkuu wa India Narendra Modi kwenye mkutano wa muungano wa kimataifa. Yoga ni ubunifu wa kindani wa kifikra na wa kiroho unaolenga kuleta utulivu na amani kati ya fikra na mwili. Ni sanaa wa afya bora unaunganisha na kuleta pamoja sehemu zote za mwili. Kwa kufanya zoezi ya yoga, tunafaa tubaki katika hali ya kutulia na tuanze kwa maombi. Mikono kwenye kifua pamoja, macho umevifunga. Unaketi kwa hali wa kukimya na kusikia na kuhisi ukipumua ndani. Kisha tutasimama juu, miguu pamoja, macho umefunga. Mikono uweke kwenye kiuno. Kisha tutaanza na ule mwendo wa kupindua kichwa kuelekea upande wa nyuma, ukipumua ndani, kisha kwa upande wa mbele kama kwamba kitovu kinaguza kifua. Tutarudia hali huo kwa kuelekea tena upande wa juu mara mbili ama mara tatu. Aina hii ya yoga inatusaidia sana kuboresha misuli kwenye sehemu ya kichwa na hata kwenye migongo. Kwa kusimama katika hali huo huo, tutaendelea kupindua kichwa kuelekea pande wa kushoto na pande wa kulia. Kupumua ndani, tutapindua kichwa kuelekea pande wa kushoto kama kwamba kitovu kinakuwa sambamba na mabega. Kisha katikati, tena urudie ule upande mwingine. Kwa hali nyingine, tutapindua kichwa kuelekea katika mtindo wa mviringo. Pindua nyuma, pande, mbele katikati, pande wa kushoto, pande wa nyuma, alafu utarudia kwa ule upande mwingine, kushoto, chini, pande wa kulia, alafu urudishe mwili ama kichwa katikati. Kwa hali huo, tutaendelea na zoezi. Na tukisimama miguu pamoja, tutainua mikono sambamba kuelekea upande wa juu. Vidole umevinyoosha. Katika hali huo, tutarudisha mikono chini kwa utaratibu polepole ukipumua nje. Unaweza ukarudia hali ya yoga mara tatu ama mara mbili. Na uhisi mwili umetulia na mikono umenyooka. Aina ya yoga inatusaidia kuboresha misuli kwenye mwili na hata kwenye mabega. Tutaendelea na zoezi, mikono ukivipanua kuelekea pande za mwili. Mkono ukielekea juu, viguze vidole kwenye mabega na kisha kwa hali ya utaratibu. Zungusha mikono kama kwamba vijiko vya mikono vinaziguza mbele. Wakati unapozungusha mikono, hakikisha kwamba mwili uko wima. Na kwa kupumua ndani kupitia mapua, nje kupitia midomo, endelea na zoezi hili kwa utaratibu. Unaweza ukarudia mara tatu ama mara mbili. Aina hii ya zoezi ya yoga inatusaidia kuboresha misuli za migongo na hata kwenye shingo. Kisha urudi katika hali ya kawaida kwa utaratibu ukipumua nje. Aina nyingine ya yoga, tukisimama miguu pande kidogo, mikono tutainua juu kama kwamba ziko sambamba na mabega. Kisha kwa kupindua kifua, tutaelekeza mikono zote nyuma. Kama kwamba ukihisi mikono wa kushoto hauwezi ukaenda kabisa, utaweka kwenye mabega wa mikono wa kushoto. Kisha tutaendelea na zoezi hilo tukitumia pande wa kulia. Aina hii ya zoezi inatusaidia kuboresha misuli katika sehemu za migongo
mabega na hata kwenye mikono. Mwanayogi anaweza akarudia zoezi hili mara tatu ama mara mbili. Ukiboresha misuli kwenye migongo. Hakikisha kwamba unapumua ndani na kupumua nje kwa utaratibu. Aina ingine ya yoga. Ukisharudi katika hali ya kawaida, tutaendelea kwa kukunja magoti kuelekea pande wa chini, mikono umenyooka sambamba na magoti. Peleka mwili taratibu chini ukipumua nje na ndani, kisha uishi kwamba unanyooka kwenye miguu ama kwenye magoti na hata kwenye uti wa mgongo. Aina hii ya yoga inatusaidia kuboresha misuli za migongo na hata misuli kwenye magoti. Wale walio na shida kwenye maumivu kwa migongo ama kwa magoti, tunawahimiza muweze mkafanya aina hii ya yoga. Kisha rudi katika hali tulivu ya kawaida. Aina ingine tutafanya, miguu umesimama wima pande kidogo, iweke mguu wa kushoto kwenye mapaja ya juu wa mguu wa kulia. Kisha mikono ukinyoosha juu, ziweke pamoja. Tulia katika hali huo kwa sekunde mbili ya matatu, ukisimama wima, mwili ukiwa taratibu. Kisha rudisha miguu chini na usimame na urudie kupitia ule mguu mwingine. Iweke kwenye mapaja ya mkono wa mguu wa kushoto, mikono umeweka juu. Tulia kamili na uhisi kwamba mwili uko wima, akili iko wima, macho umeweka kwenye sehemu moja, alafu tulia katika hali hiyo na urudi kwa hali ya kawaida. Aina hii ya yoga inatusaidia kwa wale ambao hawana umakini wa akili. Unaboresha akili, tunaweza tukafikiri na kuya makini vitu kwa muda mwingi. Kwa hali huo, weka miguu pamoja, mikono umevinyoosha juu, vidole pamoja, alafu simama kwa vidole vya miguu, kiishi kwamba umenyooka kwenye sehemu za miguu na hata kwenye mikono. Aina hii ya yoga inatusaidia sana kuboresha migongo, mabega na misuli zote katika sehemu hizo. Unapofanya, hakikisha kwamba kila wakati unapoinuka juu na kusimama kwenye vidole vya mikono ama vya miguu, hakikisha kwamba unapumua ndani na kupumua nje. Kila tunapofanya zoezi ya yoga, wanayogi wanahimizwa kwamba tuwe makini, tupindue mwili kwa hali ufaavyo, na tuwe tunafanya zoezi ipasavyo. Kama kwamba yoga inatusaidia sana kutibu magonjwa mbalimbali, kama vile magonjwa kwenye uti wa mgongo, magonjwa kwenye migongo, magonjwa kwenye mabega, miguu na misuli zote kwenye mwili. Tukiendelea na zoezi letu, aina ingine ya yoga tutaurudia mara mingi uwezavyo, kwamba mwili umetulia, uhisi kwamba unanyoka kabisa. Tukisimama katika hali huo, mikono viweke juu, kisha kwa utaratibu pindua mwili kuelekea upande wa chini, mikono viguze vidole vya miguu, kisha jaribu kufikisha kichwa kwenye magoti. Jaribu kunyooka katika hali ile unaoweza. Hisi kwamba mwili umenyooka kabisa. Inua kichwa juu. Kisha urudi katika hali kawaida kwa utaratibu ukipumua ndani na nje. Unaweza ukarudia zoezi mara tatu ama mara mbili na uhisi kwamba umenyooka kabisa. Aina hii ya yoga inatusaidia
kwa kuweka urahisi wa kusambaza damu katika sehemu za kichwa za mwili. Inatusaidia pia kuboresha misuli kwenye migongo, magoti na hata mapaja. Kwa wale walio na shida za mapafu, tunawahimiza msifanye aina hii ya zoezi ya yoga. Kwa hali wa utaratibu, rudisha mwili ukipumua nje na ndani ipasavyo, kisha tulie. Tukiendelea na zoezi, aina nyingine ya yoga, tukisimama vivyo hivyo, mikono viweke kwenye migongo sehemu ya chini karibu na kiuno, kisha kwa utaratibu ukipumua ndani na nje, pindua mwili ukielekea pande wa nyuma. Mwanayoga anahakikishwa ama anahimizwa kwamba wakati unaofanya zoezi hili, hakikisha kwamba unanyooka hadi pahali ambapo mwili unaweza ukaufikisha. Tunapofanya zoezi hii ya yoga, inatusaidia kuboresha misuli kwenye migongo, shingo na hata kwenye kiuno. Kwa utaratibu, rudi juu kwa kupumua nje kupitia midomo na urudi katika hali ya kusimama. Miguu, tukisimama pande kabisa, mguu wa kushoto umeweka ukielekea pande wa nje, mikono pamoja kwenye kifua, viweke sambamba na mwili, kisha kwa utaratibu ukipumua nje, angusha mwili ama pindua ukielekea upande wa kushoto, kama kwamba mkono wa kushoto unaguza mguu wa kushoto, kichwa umepindua juu ukiangalia mkono wa kulia. Kwa utaratibu, rudi kwa hali ya kawaida, na kwa kupindua miguu wa kulia, fanya zoezi hili kuelekea pande ule mwingine kwa utaratibu. Ukipumua ndani na nje, ndani kupitia mapua, nje kupitia midomo, nyoroka kabisa na uhisi kwamba migongo na misuli kwenye miguu na hata kwenye shingo umenyooka kabisa. Rudi katika hali ya kawaida. Unaweza ukarudia hali mara tatu ama mara mbili kwa utaratibu. Aina nyingine, tukiketi kwenye miguu ama vitosi vya miguu, kwa utaratibu mikono tukiviweka kwenye migongo, hakikisha kwamba unalala kifua chini, kichwa chini, na kwa utaratibu ukiinuka juu, pindua mwili kuelekea pande wa nyuma. Pinduka pahali ama kwa ule mwendo ambao mwili unaweza ukaufika, kisha rudi kwa hali ya kawaida. Hakikisha kwamba unapumua ndani na kupumua nje kila unaponyooka na kila unapoenda. Kwa utaratibu tena, rudi kwa hali ya kawaida. Tukiendelea tena kwa hali huo, ukisoma kwenye magoti, hakikisha kwamba umeweka mkono wa kulia kwenye mguu wa kulia, mkono wa kushoto kwenye mguu wa kushoto. Kisha angusha kichwa nyuma, mti wa mgongo umeunyoka juu na uhisi kwamba unanyoka kwenye uti wa mgongo na hata kwenye mabega. Rudi katika hali ya kawaida ukipumua nje. Unaweza ukarudia aina hii ya yoga mara tatu ama mara mbili na uhisi ukinyoka kwenye sehemu vipasavyo. Aina hii ya yoga inatusaidia kuboresha misuli kwenye uti wa mgongo, misuli kwenye magoti na hata kwenye shingo. Rudi katika hali ya kawaida na ukue umetulia. Kisha enda katika hali ya kutulia, ukilala kitovu kwenye sakafu, mikono umevinyooka mbele, na utulie katika hali hiyo. Kisha kwa utaratibu inuka juu, simama kwenye magoti, na kwa kutulia kidogo, rudi katika hali ile. Unaweza ukarudia mara tatu ama mara mbili na uhisi kwamba mwili umetulia kabisa.
Vile vile tukisimama kwenye magoti. Viweke magoti pande kidogo, alafu kwa utaratibu keti kwenye kisigino ama visigino vya miguu. Mikono umevinyooka juu katika hali ya kuomba kwa mwanayogi. Viweke nyuma ya kichwa na kwa utaratibu na utulivu pumua ndani na nje na utulie katika hali huo. Sikiliza ukipumua ndani kupitia mapua, nje kupitia midomo. Kwa hali ya utaratibu, rudi kwa hali huo na utulie. Unaweza ukarudia zoezi hili mara tatu ama mara mbili. Hakikisha kwamba unapumua kama kwamba kwa kupumua ndani na nje unatuliza sehemu zote za mwili. Kwa hali ingine, tukiketi miguu tumenyoosha mbele, kunja miguu wa kulia, weke sambamba na magoti wa mguu wa kushoto. Kwa utaratibu, hakikisha kwamba mkono wa kushoto umeushika vidole vya miguu wa kulia. Kichwa umepindua nyuma na uangalie mabega. Hisi kwamba unanyooka kwenye uti wa mgongo. Kwa utaratibu, rudi katika hali ya kawaida na urudie hali huo kupitia mguu wa kushoto. Kunja mguu wa kushoto, vidole vya miguu viko sambamba na magoti wa mguu wa kulia. Hakikisha kwamba umeweka mkono wa kulia umeshika vidole vya miguu wa kushoto, na kwa utaratibu pindua kichwa nyuma kama kwamba kitovu kiko sambamba na mabega wa mkono wa kushoto. Kisha kwa utaratibu ukipumua nje, rudi katika hali ya kawaida. Tunaweza tukarudia zoezi hili ya yoga mara tatu ama mara mbili ili kuboresha sehemu vipasavyo. Kisha kwamba unapofanya zoezi hii, hisi kwamba unanyoka kwenye uti wa mgongo, misuli kwenye uti wa mgongo, kwenye mikono na hata kwenye shingo. Inatusaidia sana kuboresha ama kumaliza maumivu kwenye uti wa mgongo, kwenye mikono na hata kwenye shingo. Katika hali tulivu, endelea kufanya zoezi hili pole pole. Hakikisha kwamba unapumua ndani kupitia mapua, nje kupitia midomo. Na kila unapopumua, nyooka kabisa na uhisi kwamba unanyooka ipasavyo. Katika hali ya kawaida, tuendelea na zoezi. Laza mwili kama kwamba tumba umeulaza sakafuni, kichwa kwenye vitande vya mikono. Kwa utaratibu, weka mikono sambamba na mwili, mikono vikiwa vimeweka sehemu ya juu. Na kwa utaratibu, ukipumua ndani na nje, inua mikono, vidole vya mikono umevinyoka, na uhisi kwamba unahisi umenyoka kwenye misuli za miguu na hata kwenye misuli za vidole vya mikono. Tunarudia hali mara tatu ama mara mbili. Kwa utaratibu, kitovu sakafuni, kifua sakafuni, inua miguu kwa utaratibu na uhisi kwamba unanyooka. Aina hii ya zoezi inatusaidia kuboresha misuli za miguu, misuli za migongo na hata kumaliza maumivu katika sehemu hizo za mwili. Alafu rudi katika hali ya kutulia na uhisi kwamba mwili umetulia kabisa. Ukilala, mwili ukiwa umeweka kwenye sehemu ya juu, pindua miguu karibu na mwili wote, na kwa kushika visigino vya miguu, inua kichwa, inua kifua juu kwa utaratibu. Hisi kwamba unanyoka kwenye misuli vya kifua.
na kwa utaratibu rudisha mwili chini. Rudia hali hii mara tatu ama mara mbili. Aina hii ya yoga inatusaidia kuboresha ama kumaliza maumivu ama vile magonjwa, yale magonjwa tunayohisi kwenye uti wa mgongo, mabega na hata kwenye kiuno. Unapofanya zoezi hii, hakikisha kwamba unahisi ukinyooka kabisa kwenye uti wa mgongo na mahali pasavyo. Kila unapofanya ukinyooka, hakikisha kwamba unapumua nje na ndani kwa utaratibu. Kisha kwamba unaenda hadi katika ule mwendo ambapo mwili unaweza ukaufikisha. Kiendelea na zoezi. Kilala chini kwa ule mwendo ama ule mtindo. Miguu umeweka pamoja. Vidole vya miguu umevinyooka mbele. Inua miguu hadi katika ule hali nusu kutoka sakafuni na huhisi hapo. Kaa katika huo mwendo na kwa utaratibu rudisha miguu chini. Mara ya pili, kilala katika huo mwendo, tutainua miguu kabisa hadi uhakikishe kwamba miguu iko sambamba na mwili. Vidole umevinyooka juu na kwa utaratibu polepole ukipumua nje na ndani, rudisha miguu chini hadi sakafuni. Aina hii ya yoga inatusaidia sana kuboresha misuli kwenye miguu, misuli kwenye kiuno na hata misuli kwenye tumbo. Kwa utaratibu ukiwa umenyooka mguu juu, vikunje magoti na ukiviweka mikono ukishika magoti. Finya magoti ama miguu kwenye kifua na kwa utaratibu inua kichwa kama kwamba kichwa kinaguza magoti. Kaa katika hali huo kwa muda wa sekunde mbili ama tatu na uhisi kwamba migongo umenyooka kamili. Unaweza ukarudia hali hii mara tatu ama mara mbili. Kisha ukinyoosha mguu juu kwa utaratibu, rudi ukilaliza chini kwenye hali ya utaratibu. Funga macho kabisa. Sasa sisi tatuliza mwili mzima. Tuliza, tuliza mguu, tuliza migongo, tuliza misuli za migongo, tuliza tumbo, tuliza kifua. Tuliza roho. Tuliza mikono. Tuliza shingo. Tuliza misuli za shingo. Tuliza kichwa. Tuliza mdomo. Tuliza mpua. Tuliza macho. Sasa tuliza akili. Tuliza, tuliza kichwa. Tuliza mwili mzima.
mwili mzima, tuliza. Tuliza. Tuliza mwili mzima. Tuliza. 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 Sanjana na upasate. Sanjana.